Mheshimiwa Majaliwa, bado. Mheshimiwa Majaliwa, safi. Waziri Mkuu, safi. Asante sana. Mheshimiwa, mizengo kayaanza pinda. Waziri Mkuu mstaafu wa serikali ya awamu ya nne ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ndiye mkuu wa chuo kikuu huria cha Tanzania. Mheshimiwa Godfrey Zambi, mkuu wa mkoa wa Lindi na mwenyekiti wa kamati ya ushauri ya chuo chetu mkoa wa Lindi. Mheshimiwa Biankanwa, mkuu wa mkoa wa Mtwara. Mheshimiwa Fadhili Juma, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Lindi. Dakta Zakia Mbakari, mwakilishi kwa waziri wa elimu na mafunzo ya awali kutoka Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Profesa Mandara, makamu mkuu wa chuo mstaafu cha chuo kikuu cha Dar es Salaam na mwenyekiti wa baraza la chuo kikuu huria cha Tanzania. Lakini mimi pia acha niseme tu, ndio mwalimu wangu huyo wa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Nakushukuru sana. Profesa Elfastos Kitozo Bisanda, makamu mkuu wa chuo kikuu cha Tanzania. Waheshimiwa wakuu wa wilaya wote mlioko hapa, viongozi wetu wa dini, nikianza na Baba Askofu Munyani pamoja na Alhaji Shaku Mshangani na wachungaji wote ambao tunao. Waheshimiwa wabunge mliofika hapa ukiongozwa na mbunge mwenyeji, Mheshimiwa mbunge wa Lindi mjini ambaye tunaye hapa, viongozi wote wa serikali na mashirika ya umma mdogo hapa, wajumbe wa baraza la seneti ya chuo kikuu cha Tanzania, viongozi wa vyuo vyote vya elimu ya juu mliofika kuungana nasi, manaibu makamu wakuu wa chuo kikuu cha Tanzania, wanajumuia wote wa chuo kikuu cha Tanzania, wahitimu wetu wa chuo kikuu cha Tanzania mliofika hapa leo na ambao ndio mmetuleta sisi sote, hongera sana JPA, makofi wahitimu. Wananchi wa mkoa wa Lindi mliofika hapa, wawakilishi wa vyombo vya ulinzi na usalama, bila kuwasahau wanahabari na wageni wote ambao mmepata nafasi ya kualikwa leo. Mheshimiwa mkuu wa chuo, nianze kwanza kwa kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia siha njema na kutuwezesha kujumuika pamoja siku hii ya leo kwenye mahafali hii ya 38 ya chuo kikuu chetu huria cha Tanzania. Aidha, nitumia nafasi hii pia kumshukuru sana, kushukuru wewe Mheshimiwa Mizengo Kayanza Pindapinda, waziri mkuu mstaafu na mkuu wa chuo, pamoja na viongozi wote ambao tunao hapa kutoka chuo kikuu huria kwa kunipa heshima ya kuwa mgeni rasmi kwa mara ya pili leo hapa mkoani Lindi. Lakini pia natoa nafasi hii nimpongeze mwenyekiti wa baraza na makamu mkuu wa chuo, wajumbe wa baraza lenyewe la chuo, senate, management, wafanyakazi, bila kuwasahau wanafunzi na kamati ya ushauri ya mkoa wa Lindi chini ya Mheshimiwa Godfrey Zambi kwa kufanikisha maandalizi ya mahafali haya ya 38 ya chuo kikuu huria yaliyofanyika mkoani Lindi mwaka huu wa 2020. Lakini vile vile pokeeni salamu zenu za pongezi kutoka kwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye amenituma nije kusalimia hadhara hii na wahitimu wote. Pokeeni salamu zenu kutoka kwa Rais.
Lakini pia nimetoa salamu zenu na mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naye anaungana na Mheshimiwa Rais kuwapongeza wahitimu na salamu kwa wote ambao mko hapa, kwa pokeeni salamu zenu. Viongozi wetu hawa, kwanza nawapongeza wahitimu kufikia hatua mliofikia leo, na kwamba baada ya muda mfupi sasa tukio rasmi litafanywa hapa. Kwa hiyo mnatoa pongezi, lakini pia wanayo matumaini makubwa kwamba baada ya kuhitimu kwenu sasa mtarudi kushiriki kamilifu kwenye mipango mbalimbali ya kiuchumi hapa nchini, na hasa katika kutoa wito wa kuendelea kukuza uchumi wetu wakati unaongozwa na viwanda ifikapo mwaka 2025. Mheshimiwa mkuu wa chuo, hii ni mara ya pili kwangu kuhudhuria shughuli ya mahafali ya chuo kikuu huria cha Tanzania. Nilikuwa kwenye nafasi ya ugeni rasmi. Itakumbukwa pia wakati wa mahafali ya 33 yaliyofanyika mkoani Singida, nilichomekea kwa mkuu wa chuo kwa nini mahafali haya yasisherekewe pia Lindi, baada ya kuwa umetangaza mpango wa kusherekea kwenye mikoa. Lakini pia nishukuru pia kamati ya ushauri ya chama cha chuo kikuu mkoa wa Lindi, nao sasa watajirasimisha kuomba rasmi kuja hapa. Kwa hiyo imefanikika kuona mahafali yanafanyika mkoani Lindi. Mkoa wa Lindi, wote mnajua historia yetu kielimu, lakini sasa mabadiliko ni makubwa sana. Kwa uwepo wa mahafali haya hapa mkoani Lindi, na kwa kualika vijana wetu, wanafunzi wa sekondari mbalimbali walioko hapa, wakiwemo watumishi wa umma na raia moja moja, kuja hapa kuja kuona tukio hili linaweza likawahamasisha sana, na na uhakika litaendelea kuwahamasisha kujiunga na masomo kupitia chuo kikuu huria. Hayo ndio yalikuwa na malengo ya kuomba mahafali hii ifanyike huku mkoani Lindi. Kwa hiyo nikushukuru sana Mheshimiwa mkuu wa chuo, kwani uwepo wetu hapa leo hii ni uthibitisho kutosha kwa ile ombi lilikubaliwa, na ombi la baraza au kamati ya ushauri ya mkoa wa Lindi nayo ikafanikiwa. Na kwa hiyo tunawapongeza sana na tunashukuru sana kwa kukubali kuja hapa Lindi. Ndugu wahitimu, wageni wetu wote, na Mheshimiwa mkuu wa chuo, katika mahafali haya nimeondokezwa kuwa leo tutahudhurisha wahitimu 695 ambapo miongoni mwao 18 wanapata shahada za 19 wanapata shahada za uzamivu PhD, na wengine 185 wanapata shahada na stashahada za uzamili. Kadhalika wapo wengine 344 watakuwa tunukiwa shahada ya kwanza, ukiacha wale 166 watakopata stashahada na stashahada mbalimbali hapa kwenye viwanja hivi vya uwanja wa Uhuru kwa Lindi. Tunatumia nafasi hii kuwapongeza sana wahitimu wote ambao mkuu wa chuo atawatunuku vyeti vyenu, stashahada, shahada mbalimbali kwenye mahafali haya. Hongereni sana, jipigieni makofi tena kwa mafanikio. Aidha, kwa upande wa wahitimu, niwakumbushe tu kuwa vyeti mtakavyotunukiwa ni tuzo halali kwa juhudi na jitihada mlizozionyesha katika masomo yenu. Na hivyo basi, mnaporejea kwenu jamii, kuikuta kwenye jamii yenu, hakikisheni mnaipatia tuzo ya utendaji bora na ufanisi itakayoakisi viwango vilivyoainishwa kwenye vyeti vyenu. Kwa lugha nyingine, nendeni mkaidhihirishie tuzo hii ya pili kwa jamii katika utendaji wenu na maisha yenu ya kila siku, kuwa ni mfano mzuri, lakini pia iwe katika sekta rasmi au sekta isiyokuwa rasmi, nayo pia iweze kuleta matunda. Hakikisheni pia mnaonyesha tofauti kati ya kutafuta majibu ya maswali mbalimbali yanayowakabili Watanzania kuhusu mstakabali mzima wa kujiletea maendeleo kutoka ngazi ya jamii na hatimaye taifa zima. Mheshimiwa mkuu wa chuo, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, naomba nionyeshe umuhimu wa chuo kikuu huria cha Tanzania. Na mimi ni mdau mkubwa wa chuo kikuu hiki, sababu nyumba yangu nayo ilipata digrii ya pili humu chuo kikuu huria. Kwa hiyo kwa waliko kwangu hapa, nimekuja nikiwa niko kamili. Nimefuatilia kwa karibu maelezo ya viongozi waliotangulia kuhusu umuhimu na hata mafanikio ya chuo hiki.
Lakini napenda mtambue kwamba serikali inakiangalia kwa jicho la karibu sana juu hili. Kwa kuweka mkakati zaidi kwa mustakabali wa maendeleo ya nchi yetu. Aidha, licha ya changamoto mbalimbali ambazo mnazo na nyingine chache umezieleza, lakini tumeweza pia kuanzisha chuo hiki na kukiona kikiendelea kutanuka kwake hadi nje ya mipaka ya nchi yetu. Haya ni mafanikio makubwa na ni ya kujivunia. Tunawashukuru waasisi wa taifa letu kwa maono haya makubwa kuhusu Tanzania. Waasisi wa taifa letu, baba wa taifa la Tanzania, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, aliona mbali sana wakati akianzisha mchakato wa kuanzisha chuo hiki kwa kusema angependa kuona taasisi hii inawawezesha watu wazima wengi waweze kuendelea na elimu ya juu pasipo kuacha shughuli zao. Lakini vile vile aliongeza kwa kusema kwa nchi maskini kama Tanzania, hakuna taasisi nyingine ya elimu ya juu inayoweza kuwa na msaada zaidi kwa watu wetu. Ukweli wa kauli hii unaendana na pia unaendelea kudhihirishwa siku hadi siku kupitia mafanikio ya chuo hiki. Tutake elimu ya juu inaweza kusaidia Watanzania wengi zaidi ni hii ya chuo kuhulia, na hii pia inaweza pia kutumia mfumo wa elimu wa masafa na kulia kama ambapo nchi nyingine zinavyoendesha elimu yao kwa sasa. Mheshimiwa mkuu wa chuo, umuhimu na thamani ya chuo hiki kuhulia Tanzania itakuwa na maana tu pale ambapo kitakuwa na mchango kwenye maendeleo ya nchi yetu. Kwa miaka nenda rudi, chuo kimethibitisha wataalamu lukuki ambao wengine wameingia kwenye sekta mbalimbali za utumishi na kwamba wanafanya vizuri kwa weledi mkubwa kwenye kazi zao, lakini pia wanashiriki kikamilifu katika uzalishaji na kutoa mchango muhimu kwenye sekta ya maendeleo hapa nchini. Aidha, kutokea wahitimu wa kwanza kabisa wanane wa mwaka 1999 hadi maelfu ambao wamekuwa wakihitimu kila mwaka ni uthibitisho kuwa elimu huria masafa ina mchango mkubwa sana kwenye maendeleo ya nchi yetu. Na hadi ninapozungumza nanyi leo, kufuatana na takwimu zilizopo, chuo kimeshadahili wanafunzi zaidi ya 84,000 na miongoni mwao 42,000 tayari wameshahitimu. Nawapongeza sana kwa mafanikio haya, tupigie makofi uongozi wetu wa chuo kikuu cha Tanzania. Hata hivyo, idadi hiyo bado ni ndogo sana ukilinganisha na mafanikio yanayofikiwa na nchi za wenzetu, lakini pia ukilinganisha na matakwa mipango yetu ya maendeleo tulionayo kwa taifa hili. Hivyo basi, natoa wito kwa uongozi wa chuo kikuu cha Tanzania kurejea kwenye andiko la mwanzo kabisa la kuanzisha chuo hiki, ambapo lengo ilikuwa kuongeza ushiriki wa watu kwenye elimu ya juu. Imeambiwa pia ile programu ya msingi OFP tayari imeanza kuonyesha mafanikio yake kwa kuwasaidia vijana wengi zaidi kujiunga na elimu ya juu. Lakini vile vile, natoa rai kwa uongozi wa chuo kikuu cha Tanzania pamoja na tume ya vyuo vikuu Tanzania kuhakikisha kwamba mbuga hiyo ya chuo kikuu cha Tanzania unatanuliwa ili kutoa wigo mpana kwa wengi kujiunga na chuo kikuu. Hadi sasa nafahamu kuwa chuo kina kozi moja tu ya maandalizi na takwajia kuandaa vijana kuingia kwenye shahada. Sasa hebu tujiulize, je, ni kwa nini hatuna kozi au programu za maandalizi katika ngazi nyingine kama vile za diploma na cheti? Ni muhimu sasa tukaangalia kwenye maeneo haya, na kama tumefanikiwa kwenye programu hii ya msingi ya sasa, tunaweza pia kufanikiwa kwenye programu hizo ili kutoa fursa kwa walio wengi kupata elimu na kupata kujielimisha kamilifu. Katika kuongeza urahisi kwenye elimu ya juu, naomba nishauri tu kwa tuwe na kozi ama programu za maandalizi kwa wale wanaotaka kusoma stashahada na kwa wale wanashiriki pia. Matokeo ya programu hizi yataongeza ushiriki wa Watanzania wengi kwenye elimu ya juu. Huu ni wito kwangu, ni wito wangu kwenu, tume pamoja na vyuo vikuu nchini kuhakikisha kwamba inasimamia na kuongoza kwa kushirikiana pia na chuo kikuu cha Tanzania kwenye uanzishaji wake wa programu hizi, ili programu hizi zitakazozingatia vigezo na viwango vya juu na ubora wa elimu ya juu viwawezeshe pia kujiunga kwenye elimu ya masomo mbalimbali na ngazi mbalimbali kwenye chuo kikuu cha Tanzania. Mheshimiwa mkuu wa chuo, wageni waalikwa,
lakini mimi nakuwa kwa chuo hiyo makamu kwa chuo hiyo kwa hapa amezungumzia sana mafanikio yaliyopatikana kwenye tehama na mchango wa tehama kwenye maendeleo yetu. Mafanikio haya tunayojivunia leo kwenye chuo kuu Huria pamoja na chuo kikuu kingine hapa nchini au sekta mbalimbali yamechangiwa kwa kiasi kikubwa na wataalamu wetu kuhimili ipasavyo matumizi ya mifumo ya tehama. Mifumo ya tehama ni njia ya mafunzo na ya uhakika zaidi katika kuwezesha wanafunzi kupata mafunzo yao hususani elimu Huria na Masaki. Na nataka nizungumze vizuri eneo hili kwa sababu pia tunao vijana wetu kutoka kwenye shule zetu za sekondari hapa mjini kwamba kwa kuongeza kupanuka kwa teknolojia ya tehama kunamwezesha yeyote awe ni mwanafunzi wa sekondari awe ni yule aliyemaliza sekondari na yuko anafanya shughuli zake mbalimbali, kwenu nyie ambao mnaendelea na masomo chuo kikuu Huria, mnaweza kupata ngazi hii mbalimbali za chuo kutumia mfumo wa tehama. Na alipokuwa hapa ametoa mfano wa nchi ya China ambayo imekumbwa na ugonjwa wa corona, na tunajua kuna watoto wa Tanzania wengi wanasoma nchini China na wako ambao walirudi mapema kabla ugonjwa huo, wamekata sasa wamezuiliwa wasiende nchini China kwa sababu ya ugonjwa huo. Nataka niwape taarifa kwamba watoto wote wanasoma vyuo vikuu vya China walioko Tanzania na ambao wamezuiliwa kurudi wanaendelea na masomo wakiwa kwenye nyumba zao wakiwa majumbani mwao kwa njia ya mtandao. Jana nimeshuhudia pale Dodoma kijana ambaye alishafanya presentation yake kwa njia ya mtandao, jana amerudishiwa matokeo ya presentation hiyo akiwa amepiskoa alama ya A. Tumpongeze kwa utayari. Kwa hiyo ninazo taarifa kwa chuo hiki chetu Huria Tanzania kwamba tumeweza kutumia pia mifumo hii mbalimbali ikiwemo huu wa modo ambao unarahisisha mawasiliano baina ya wanachuo na wahadhiri kwenye maeneo ya elimu. Lakini pia nimeelekeza sasa kuwa chuo kimeanza kutengeneza video za kozi mbalimbali ambazo zitamwezesha wanafunzi kupata uhalisia kwa darasani kupitia mtandao. Hii inamaanisha kuwa video moja ya mwalimu akiwa darasani inaweza kuwafikia mamilioni ya wanafunzi wakiwa mtandaoni. Lakini pia nataka niwape dokezo moja kwamba tarehe 18 mwezi huu wiki ijayo ni siku ambayo iliamriwa kuwe na mkutano wa mawaziri wa nchi za SADC na mkutano huo utakuwa ukifanyika hapa Dar es Salaam. Sasa kutokana na hofu ya ugonjwa wa corona, mkutano huo utaendelea lakini utafanywa kwa njia ya video, na mgeni rasmi atakuwa kutoka Tanzania atafungua mkutano huo kwa njia ya video. Na ruta hii ilikuwathibitishia kwamba tehama sasa inafika hatua nzuri. Lecturer mmoja akiwa hata nyumbani kwake anaweza kuwafundisha wanafunzi wake wote popote walipo kwa njia ya video. Kwa hiyo sasa tukuhuria imarishe, tuweze kusajili baadhi ya kozi, watu waanze kutumia. Lakini siishie tu chuo kikuu peke yake, hata kwenye ngazi ya sekondari mnaweza kujifunza masomo mbalimbali kupitia video, na walimu wetu mnaweza pia kuwafundisha vijana wetu muda wa ziada kwa njia ya video ili wanafunzi sasa waweze kupata fursa ya kusoma vizuri. Kwa hiyo niwatakie kila la heri chuo kikuu Huria kwa mfumo huu ambao umeanza, na kutokana na ubunifu huu ambao umeanza nao ili kuchukua fursa hii pia kuwapongeza wataalamu wetu wa teknolojia za kujifunzia kwenye chuo kikuu chetu Huria Tanzania, ambao sasa mmezidi kufungua milango zaidi ya ushiriki wa Watanzania wengi kwenye elimu ya juu. Matokeo ya utafiti huu tayari yameanza kuonyesha, ambapo kwa mujibu wa takwimu mbalimbali za chuo, idadi ya wahitimu wa shahada ya kwanza imezidi kuongezeka mwaka hadi mwaka, huku zaidi ya nusu wakiendelea kuhitimu mafunzo yao katika kipindi cha miaka mitatu. Sawa sawa wale wanaosoma kwenye vyuo vya bweni. Mheshimiwa mkuu wa chuo, tunapozungumzia habari za tehama na mafanikio ambayo tunayo, makamu mkuu wa chuo amezungumzia changamoto moja ya ukosefu wa wahadhiri kwenye vyuo vyetu unaotokana na sheria tulionayo ya kustaafu kwa muda wa miaka 60, na wengine kwenye vyuo vikuu kwa
wamestaafu wakiwa na nguvu na uwezo mkubwa wa kuendelea kufanya kazi. Yeye ameomba kwamba jambo hili liandaliwe ili pia tuweze kufanya mabadiliko, tuwatumie zaidi wataalamu wetu ambao tunao waliostaafu na wana nguvu. Ninasema jambo hili linazungumzika. Wizara ya Elimu ipo. Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ipo. Taasisi yetu ya vyuo vikuu TCU ipo. Kwaendelea mkae, tengenezeni maazimio, alafu maazimio mkaelete serikalini tuyachakate, tukijua kwamba vyuo vikuu ndio mkombozi wetu. Tunapozungumzia maendeleo ya nchi hii, tunazungumzia Watanzania kufuata taaluma mbalimbali zitakazosaidia kila mmoja mwenye kushiriki katika kuleta maendeleo ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo mtazamaji, kama tutakwama, hebu tuanzisheni mkutano wa kuwa makamu wa kuwa vyuo na mkutano wa watendaji wetu wizarani kwenye wizara zote za elimu bara na visiwani, alafu mlete maandishi na sisi tuone na tuweza kutatoa fursa hiyo, ili wale malekcha ambao wamemaliza muda warudi tena kufundisha. Serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Dkt. John Pombe Magufuli, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imejikita katika kuimarisha miundombinu ya elimu ya juu na maslahi ya watumishi wa sekta hiyo, ikiwemo pia na rasilimali wake wakiwemo profesa na wahadhiri. Na kwa mantiki hiyo, serikali inaandaa miradi mbalimbali ambayo iko mbioni kuanza utekelezaji wake, ikilenga kuimarisha elimu ya juu hapa nchini. Moja kati ya mkakati ambao tunaoingiza kwenye mchakato huu ni kuleta mapendekezo yenu juu ya maprofesa wahadhiri ambao wanastaafu wakiwa na uwezo wa kuendelea kufanya kazi. Mradi mmoja wapo ni huu wa Higher Education Economic Transformation unaofadhiliwa na Benki Kuu. Mradi huu unalenga kuimarisha taasisi za elimu ya juu hapa nchini kiuchumi. Uimarishaji huu utagusa maeneo mbalimbali kama majengo, lakini pia na miundombinu mingine. Kadhalika, nimeambiwa kuwa andiko la Chuo Kikuu cha Tanzania la kuomba shilingi bilioni 17.8 kwa ajili ya kuendeleza miundombinu na vituo vyake kadhaa limefikia hatua nzuri, na baada ya kipindi kifupi tutapata majibu. Kwa hiyo basi, ujenzi wa vituo hivyo mikoani kupitia mradi huu wa High Education Economic Transformation utaimarisha sana ufundishaji wa masomo ya sayansi na utafiti kwa ujumla wake, ambayo ni muhimu kwa ujenzi wa nchi ya uchumi wa viwanda kama yetu Tanzania. Kwa kupitia programu hii ambayo inaweza kutoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa vyuo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Lindi amesema tayari tushapata kiwanja, na naamini wewe utakuwa wa kwanza kujengewa majengo hayo. Kupitia maelezo yangu yanayozungumzia matumizi ya tehama kwenye vyuo vikuu, lakini pia kwenye changamoto, imetaja changamoto nyingi hapa zinazokabili chuo chetu leo. Serikali inatambua changamoto hizo, nataka niseme tu kwamba kwa kuwa bado na mawasiliano yako na watendaji wetu wako, ni kuahidi kwamba changamoto ambazo zinaona zimewazidi nguvu na zinahitaji kufunguzwa pamoja, na serikali inapenda kuona vyuo vikiendelea, ni waahidi kwamba haya mengi yatafanywa kazi. Muhimu zaidi ni kujenga tabia ya mawasiliano mara kwa mara, kujua kila hatua unayofikia na maamuzi ya serikali yatafikia wapi. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, wageni waalikwa na bibi na bwana, naomba nizungumzie kidogo juu ya mpango wa serikali juu ya elimu ya juu nchini. Mchango wa elimu ya juu katika kufikia ndoto ya Tanzania ya kuwa nchi ya uchumi wa kati unaoongozwa na viwango ifikapo mwaka 2025 ni muhimu mno kwetu wa Tanzania. Huu ni ukweli usiopingika kuwa elimu ya juu ni muhimu sana kwa maendeleo ya nchi yetu, kwani hapo ndipo mahali ambapo vijana huwa tunawajenga, lakini wakapata ujuzi muhimu katika maendeleo ya nchi hii kwenye sekta tofauti tofauti. Hivyo basi, elimu hii itakuwa na maana endapo itaruhusu ushiriki wa Watanzania wengi zaidi, na kwa hiyo vyuo vyetu vipanue wigo ili kuruhusu Watanzania wengi waweze kuingia na kupata elimu. Kwa kutambua mchango wa sekta ya elimu katika kufikia uchumi wa kati unaoongozwa na viwanda, serikali imeendelea kufanya uwekezaji mkubwa kwenye elimu ya juu kama kichocheo cha maendeleo
kwa kuweka sheria nzuri, lakini pia sera bora za elimu, na tunajitahidi kutoa fedha za kutosha kwenye sekta mbalimbali ikiwemo sekta hii ya elimu. Kwa mfano, kuongezwa kwa bajeti ya mikopo ya elimu ya juu kutoka shilingi bilioni 365 hadi bilioni 483. Hiyo ni kuonyesha kwamba serikali imedhamiria kuongeza mafanikio kwenye elimu ya juu. Lakini pia tumeongeza idadi ya wanafunzi kutokana na fedha hizo, tumeweza kuongeza idadi ya wanafunzi wa elimu ya juu wanaopata mikopo na ruzuku kutoka 98,300 kwa mwaka 2015 hadi kufikia wanafunzi 486,306 kwa mwaka jana wa 2019. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, serikali imeendelea kufanya maboresho makubwa kwenye miundombinu ya elimu ya juu nchini. Mathalani, shilingi bilioni 48.2 zimetumika kujenga na kukarabati majengo mapya 25 kwa ajili ya kumbi za mihadhara, kafeteria, hosteli, kutengeneza mashamba darasa, maabara, pamoja na ofisi za wafanyakazi katika vyuo vikuu mbalimbali ikiwemo Chuo Kikuu chetu huria cha Tanzania, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia DUCE, MUCE, SUA, DIT na ARU. Na hivyo kuongeza nafasi za kusomea wanafunzi hadi kufikia 47,622. Maboresho mengine ambayo tunayafanya ni pamoja na kuwezesha Chuo Kikuu huria cha Tanzania pamoja na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuanza kutoa mafunzo kwa njia ya masafa baada ya kuunganishwa na mkongo wa taifa, na hivyo kuwafikia wanafunzi wengi zaidi hususani walioko mikoa. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, serikali ya awamu ya tano imelenga kujenga uchumi wa viwanda ili kuleta maendeleo jumuishi na endelevu kwa kutumia rasilimali zinazopatikana hapa nchini. Lengo letu ni kuhakikisha kuwa uchumi wa viwanda unakuwa zaidi, lakini pia unaleta mchango mkubwa kwenye pato la taifa. Tunatengeneza pia ajira sambamba na kuzalisha bidhaa mbalimbali kutokana na malighafi tulizonazo hapa kwa ubora uliokidhi viwango na mahitaji ya soko na ndani, lakini pia hata soko la nje. Hatua hizi zitafikiwa iwapo tu tutakuwa na Watanzania wengi zaidi waliohitimu elimu ya juu. Chuo Kikuu cha Tanzania kupitia mfumo wa elimu huria na masafa kimeonyesha kuchangia lengo hilo kwa kiasi kikubwa. Fursa viwanda ni njia pekee inayosaidia kuongeza mnyororo wa thamani ya mazao yetu na hivyo kuongeza pato la wananchi, ambalo ndio lengo kuu la serikali yetu. Uchumi shindani na wenye kujitegemea hauna budi kujikita katika kuongeza thamani kwenye mazao yetu, madini yetu, kilimo chetu, uvuvi wetu na mifugo yetu. Hivyo washiriki wengi kwenye sekta ya elimu ya juu ni kiungo muhimu sana katika kufanikisha hilo, kwani hata wawekezaji watafutiwa kuwekeza nchini au watafutwa kuwekeza nchini kwa nguvu zote, ili waweze pia kufikia malengo tuliyojiwekea ya kuifanya nchi hii kupata uchumi kupitia sekta ya viwanda. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, nimewaalikwa wakili wa Bwana, natumia nafasi pia tena kuwapongeza wahitimu wetu wote kwa jitihada zenu za kipekee ambazo zimewafikisha hapa leo kusoma hadi kuhitimu katika chuo. Katika chuo hiki sio jambo la mchezo, kusoma wenyewe bila kuhimizwa wala kufuatafuata walimu au wazazi. Mlijinyima starehe na wengi wenu mmejisomesha kwa gharama zenu. Baadhi yenu wazingira kusoma kwa magumu kutokana na maeneo mnakoishi, lakini yote haya mlifaulu vema mtihani yenu na sasa leo mnatahitimu baada ya muda mfupi. Mimi nilichukua nafasi hii kuvishauri vyuo vikuu vyote hapa nchini vije kujifunza mfumo wa mitihani ya Chuo Kikuu ya Tanzania ambao ni wa kipekee na bora hapa Afrika. Chuo Kikuu cha Tanzania kimetoa mwanga, lakini pia kinatufundisha mifumo mbalimbali ya utoaji elimu kwa watu wetu. Lakini pia Chuo Kikuu kimeweza kuhamasisha watu wengi kusoma kupitia programu yao ya kufanya haya mahafali sehemu mbalimbali nchini badala ya kuyaweka huko huko Dar es Salaam mliko. Naenda mikoani, naenda Singida, naenda Simiyu, leo mko Lindi na mimi kesho mtakuwa maeneo ya Mbeya huko kwa Mheshimiwa Zambi. Basi ili mradi kila mahali tunapokwenda kunaweza kutoa mwanya watu kujifunza
na malengo ya chuo kuhuria. Mheshimiwa mkuu wa chuo, naomba nihitimishe hotuba yangu kwa kukupongeza tena uongozi wako wa chuo hiki kuhuria cha Tanzania, chini yako wewe mwenyewe na baraza la chuo pamoja na kamati zake, pia kwa sababu miongozi waandamizi wakuu ambao wako hapa, wakuu wa vitivo, maprofesa, wahadhiri pamoja na wafanyakazi wote wanaofanya kazi kwenye chuo hiki kikuu huria cha Tanzania. Kwa kweli mmefanya kazi nzuri na mmeonyesha juhudi zenu kubwa katika kuonyesha mfano mzuri na weledi na umahiri katika kusimamia na kuendesha elimu ya juu kwa mfumo huu wa kipekee wa elimu uliopo hapa nchini na ambao unatoa funzo pia kwa nchi zote za Afrika. Ndugu wananchi, mabibi na bwana, nitumie nafasi hii tena kuahidi kuwa itaendelea kuwapa ushirikiano mimi binafsi, lakini kama serikali itaendelea kuunga mkono na programu zetu zote tunazoziendesha kwa lengo la kufikia malengo ya uanzilishi wa chuo hiki. Asanteni sana kwa kuja kujumuika nasi kuwapongeza wahitimu wetu ambao muda mfupi watahudhurishwa hapa na mkuu wa chuo. Nawashukuru sana pia kwa utulivu na usikivu wenu, na nasema nimefarijika pia kuwa nanyi hapa leo, na niko tayari hapa hata huko baadaye, ili mradi tunafanya kazi zetu hizi kwa lengo la kuhamasisha wengi waweze kujiunga na chuo chetu kikuu huria cha Tanzania. Baada ya kusema hayo, naomba kuwatakia mahafali njema na mahafali yenye mafanikio haya 38 ya chuo kikuu huria cha Tanzania. Asante sana kwa kunisikiliza. Usimame, tusimame na makofi na vigelegele kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa hotuba nzuri kabisa.